Wangalizi watukufu wa hii Ardha Television na naye ORTC usiku wa leo urudana na utukufu wa ulahiki mtukufu kabisa ikao akaulizwa mji wa Marseille hende na utiananga usiku wa leo halaikiwa mji wa Marseille Maître Fahmi kaongwenu Ami Said Ibrahim kaongwenu harmazi heleza ho o rais wa humaha wa ziwizili na kume na shenda halaikiwa nuji mlifu uwahe wazee wa wakilio mji wa Marseille ama kajaji jawa jau shaharabwa ni ancien ministre Jafar Bansab harabwa wajau ni madame Siti Athumani ancien ministre harabwa wajau ni Kamal Abdalai kaonyi mashuhur kabisa ni humjua hasufa ya he mandishi jimla wahe parti jua hunu Faransa wajau haduga na emana nya wajau sekretaire general wahe parti jua hunu Marseille nana Sheikh Mwenye Fouadi nana Ahmed Abdou urais par intérim wahe et parti jua nana mananyasi Abdou Razak chance ikao mengoni mwe délégation ya Araba Maître Fahmi no. Nana mtangazaji ikao de dhamana wahe matangazo ya he parti jua hunu Faransa mbusu ngasinda sina ole usiku wa leo wazima na Mediapart manema journaliste wajau waheze réseaux sociaux ngasina sina Dima Abubakar wajau ngarjo kada sine mwana nyasika o madame Karina ile wafanya utukufu ukaya esha mashangosha oleo ya jiao neizwa kumori warenda uhusu siasa ya shikomori hunu Ufaransa enamna iendele ivumao usiku leo rimlahiki maître Fahmi haruma ezimwana za siasa zino ngarjo endelea haruma omnofu wahe siasa okaya rihani mazoe yayo kaya maître Fahmi kahandisa siasa hamayo hanza jeka zile bwela sahunu sha wenji uko ile wa zabaridi ni wakati kawe makandida wenji wa ujimli fwaha ukawaida uko waja izabili wa komori wale hunu uko avote ebazi nu yuzi ni kafasili hindi ni ukaya daima lazima ya jar mumji wa Marseille yanzia jiandise siasa ikao rungu wa votio komori maître Fahmi marab hada ni mshukuru yone wanikae fursa dhahabu yinu hinamna mwa atura isa fendela matzambi ya kuhanda linji tekeleze mbavi oso ni mwanyi na mjo komori gansi takriba 850,000 wanadamu yani laki nane wa khamsin amwaze statistik za roha ngaza mishao kangabo takriba laki ndaru hunu Faransa harmoi miji ya Faransa pia mwanzo la kinda ruizo ngabo takriba laki hawaya buguza mbavi Marseille ngeyo wajibu ka beki wa lo Faransa kwa tuvot sha mruheda waone hadisde nao yo wajibu wajibu hukaya arma wanduwara ruwa Komoro walio honduniani mungo ni mwiho de Komor lefuvule zima ngulo Faransa yo hamaste beki kwa tuvote sha hamaste njeni waone ni tahe duwa njema wala bohana nyasi wanzuani yani nualahe nambio kaya kama ndo kwanza kote etafsiri ndio kabati ya satan kabati ya satan marhaba biji wajibu le swala basi ndo ngarinjao harma omnof metro fami ngarinda harma voti voti kao e kawaida harma ze demokrasi pia mungu endo ya tsahe ya shinde ya kinaize wala maraia ili wa mvoti shama ze voti zilo komoro zoka na uziro mbili ngabo ila wa mkinaizo ya maraia wa uvoti ngabo ila wa jau wa mkinaizo ya sirkali neseni ne kur supremu ikawo duwa nikawo wafanyo wajili fwa ze voti zinu ukawakubali ukaye mrunda we ezo nukizozo mbili ushindi ujitayarisha izo njo hamba doko ngarjo wana ideza jiri 2016 stijiri yani ngarombo mnyezi mungu kaya wandoa rengeze disposition pia ondoa faneza ufanya ili ze voti ondoa sitehi makaubu ya huwa Komor nga mdango shabaha shino ni pare ibadhamana nwa Komor nane ze parti pia zo Komor wandoa tsahe ukaya madama ngarumia kote elektoral ya 2014 nga lazimoro tirenti ze sirkali au uche do wahansi ma president eze bureau de vote e ma secretaire harma ze bureau pia okaya e code electoral ya 2014 de rumulao ikaw lazimu ke wande kongo wa rumulao harma ma president e ma secretaire wakenda wala wao wa rumulao 2016 harma ze election d'avir ntina mru yabo lakini ngavondo eze parti pia walo yabo yo kanjema ikale osi si ma candidat pia ritsaha ukaya rirejei harma et ce bureau de vote de 2016 au cas ISO les cas ils représentent et ces partis pièces à carrément ici Léo le ministère de l'intérieur AOC de Hansi Wandwa Hao
wanome amfikiri kayo ngeteo taradudi na yo haki kwa nguna taradudi haramwa ezijawo za vote ezijawo. Ngabo wanashama wajua ikawo kwa japaro tia shaka haramwa ila ramba usilansa haramwa shahiduku sha washifanya baada rais Mohamed Sambi ya Zingarwa ama wasaya wakautuhumu hakuu hakuu hajanibu ya ukaya mbeseye Maître Farabi hahisa haelewa isi ya sajimla zeli ya ibalia ngendae katuanta inde kinyume wasa wamba wala iza jiriti nizo wala tasawari ngena mazahaya ya sisa hondani katuanta jitamke ya tijo kamengoni mwanu wala uzengwe ngabu wala wamba ukaya shilaidu kusha uvumzi rikanza rijue hakika zinumbu zitafsirije hawe mahakume ya vira tikana politiki kao tikarmaze media haku tikarongo haku Najoka tina dumizi wa mwezi da minu wanama dosari na siti atuma nikaonge vano 2017 ti deside ukaya nga mvumu mbabi ya rwensi asa na yu haki kameza mangaliye ukaya rahane jenda kumor rahae presidenta Ahmed Abdallah Mohamed Sambi jenda kumor shati jafara anta nonja ka urongo tabaga mvumu tika wanziha tifanya lakini interview nanika Ortega nanika wajau kumor info tika na ibakti wakati yu nireze fikra mshinjiza hangu. Tizienesa, amdaniko wati mnotukawelewa wakati ka opposition, wakati zamba kami opposition, ti rentre huma siwani, tifana conference de presse. Sibuzi, nti ambeseye jawla fahami mzama nikao hini isaeto renga mikro harungua. Chelewa waka ambeseye ekomor kaiti ketuhanza wanu harungua haku. Wengeza waka kaireni jireserve, nilurungua wakati konga lazimu nilurungua. Mwadomba ukaya tibadingu raisi Sambi zo ndabu. Ukaya hatendera antre Komor, tende Komor. Wakati nahida Komor, ti rengeze media tirongoa. Tienesa hususu harumali suala la esi toante ekonomiki. Tienesa ukaya ntuelewa. Keza tungeza raisi Sambi ya fungwa, lizo wizo ntuelewa mana ikiri ludhanin ya lobo nzeba. Ukaya raisi Sambi harumu maha wanusu. Harumuwa e programe esi toante. Ikililu harumuma sita wanusu wakakande na raisi Sambi, ka ministro de finance, hajaka raisi wa hedaula mahamitanu. Ntuede waka, ikaziliu harumu mnufu wa hei sito hente. Datuangeza raisi Ahmed Abdallah Sambi ya liyo prison, ntuede wa emana ikililu ya rumia, ima pesa menji hei sito hente yu, nwaka tumuinja tufanongo. Kapati mdu ya zamba, mimi tizamba, tizamba kadombili ndaro nne. Shantena ujua leo, henisan juhu ntuelega mikro nirongowa. Ngamjoka ya ishipulia waha ngutosha Johari za muhunda. Ngamjoka harumu wanu waka uwana. Harumu wazibu wana hakabo. Kapati mdua simbuha rana tosha Johari. Ya wania yejua, ya wania yopozisyon. Kapati mdujo dhulumu leo izo kawo nizo tosha fanya. Harumu wania yopozisyon. Abasa inu. Esu alokaya njawania sambio mdua nizo ndabu. Wanondo wanuna fitna wanduwa tiye. Sipada mwambia wanduna dukaya. Wana ni mdunge na namna hahe, mduka juu ni kamlushu mbatuwa ni shu, wege mbro na fitna, lazima ni konole fitna. Desu ala ukaya ngabu wanusivuzi wa virahu mijini, mwe masiwa pia, ranzwani, muadinga, zijata, maore. Kama nufahami Said Ibrahimu, wanunge daena azadi. Ngabu wanukaya, desu ala ilu hakika kabati mdu ufikiri za kwedi. Waka uandrikaudu wa virahu etangazaze nongo hizo, wadu wandukawu wadu henda beti salama katira ya kabo prezida. Wala wandukawu wambia ukafahami nguhadistena azali, ani hama mahadisi ya kisiasa, wawuwa wadu wakodore sevewa beti salama hini sawa ndu hadisi donaye. Mika mdani kaya, hini mduna hikima, ufikiri. Ya iliwa ukaya, mimi henda mwe sirkali, tsendea ukaya baka konteksti politiki fulani. Rashidiana rasedi ya azali. Hajaha rompe azali ila pakti kawdi urafana dasinaye. Harompe, harudumiza. Waridumiza ranzi yabo ntina amuradina mjirongo leo mimi that nitaparukana mkataba kutoka yote wa kisiasa da mina raisi azali wodi rais wa daula tende Komor nitaparo uenda beti salam kwa timu juu hamba ukaya tirosevwa beti salam au ti hadithi da mina beti salam amtimizi na beka wanu ambao ukaya mina mahadisi da mina e wodi wanda kwa hadithi na azali chezo za hao tunaparo hujana be kainu politika ni mbuga neza ujijua hadithi anzo hadithi shailon zero Dezendabu wakazao mdu wa mendabu fitna ukabano. Wano enge mimi faa Mr. Ibrahim tikandani kompoze na azali leo. Chubanda azabarenda. Mitimu lorobanda ya. Enge jana tikandani kompoze na mina ikililu. Hantaka dojijende waziri tiharaya. Mana hindi na chubanda ya.
getika wanda neke waziri chokatika mika manjoni eneso kabano wandwe fadiki lazima nga wumala ujima renda uhidi nga penda umbevoni nga wando mroni kama tujo henda bure bo mze mwini henwendo mroni nga po sababu eno mroni henwendo mbevoni nga po sababu eno mbevoni habega wandikawa mbiwende mroni kwa na ujua utawa ima Zambia mbega mwema Zambia juko wabia hamroni lazino kaza fitna na ndabo mbega mbiju kwa wiran kaza ndabo fahami uka mhadistamina azali wanida nibe hakandida wa uombi wa kama ulu wajenda mroni habe kuna ujuhu indaka kwa jakamirisha za tungeza uwa wa mroni mungoni mwicho lezenda buhizo lakali mayala wawo haruma zero izo za uka ya uhunduhame mwini mwuru waka wimprimeze pasporo zinu wakati wakawazi waweza barizobo nze ya huma jala tena wa matungo kaza ya huma jala wabweleda wano sitwante ekonomiki uka ijahusu afere etrangere sitwante ekonomiki ili minister de finance na presidence ikon lazimike ngiyo na justice sha justice kaleka konserne abasa ni mtu ujo uzio wando tabezo wanzo na bimo juju wa yo mwadu kazi wanda bongavi harumwa facebook